News, Nairobi. Na maafisa wa polisi wa kituo cha Khaega wamefanikiwa kuwakamata watu wawili na bhangi yenye thamani ya zaidi ya shilingi 1,100 iliyokuwa imepandwa kwenye shamba lao katika kijiji cha Vulambo eneo bunge la Shinyalu, huku mshukiwa mkuu Sylvester Muyumba akifanikiwa kutoroka. Kulingana na chifu wa eneo la Katandogo ya Ilesi huko Shinyalu, Bernard Mulinya, ambaye anaongoza msako dhidi ya wafanyabiashara na waraibu wa pombe haramu na dawa za kulevya vijijini, anasema kijiji hicho kimekuwa kikiandikisha visa vingi vya uhalifu pamoja na mauaji, jambo ambalo ametaja huenda linatokana na utumizi wa bangi haswa kwa vijana. Jana nimeongea kuhusu hii kitu nikienda kazi. Narudi asubuhi nakuta kijana ametoka. Hii kitu pati hapa. Ningekuwa na uwezo kung'oa ningeng'oa, lakini ningelala wapi? Ningepikwa. Kijana wale wamesaliwa na huyu mzee na mama huyu. Karibu ni usiao ni magaidi. Kwa sababu hata hii boma sisi serikali tukiingia labda tuingia na maskari kwa na bunduki. Lakini kukuja tu kuja hivi wanakuambia wanakuja kufanya nini? Hapo wanakuwa wakali, kumbe huwa amekula hiki, huwa amekula kitu. Na tulitarget hii village ya Vulambo kwa sababu uhalifu mwingi, visa mingi ya uhalifu imekuwa reported kutoka katika hii kijiji ya Vulambo. Tumeanza msako huu wiki mzima, mwezi mzima, na tutahakikisha tumemaliza bangi ili watoto wetu wakaweze kuishi kwa njia mzuri, wakaweze kusoma na wakaweze kufanya hata biashara. Na kampuni ya India ya Adani Airports Holding Limited